Tete Bwana Yesu. Tete Bwana Yesu naye Simama imara. Tete Bwana Yesu. Simama imara. Tete Bwana Yesu. Simama imara. Tete Bwana Yesu. Tete Bwana Yesu naye atakutetea. Mama imara, umtete Bwana Yesu. Mama imara, umtete Bwana Yesu. Mama imara, umtete Bwana Yesu. Tete Bwana Yesu naye atakutetea. Mama imara, umtete Bwana Yesu. Mama imara, umtete Bwana Yesu. Mama imara, umtete Bwana Yesu. Umtete Bwana Yesu naye atakutetea. The Lord be with you. And also be with you. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord turn his face towards you and give you peace. And may the blessings of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be among you and remain with you always. Go in peace. Serve the Lord. Remember, next week we are